St. Peter's Orthopedic Surgical and Specialty Center ni kituo cha kipekee cha matibabu kilichoidhinishwa na Wizara ya Afya na kinachoongoza kwa kutoa huduma za matibabu bora kupitia vitengo vyake mbalimbali vya macho, meno, upasuaji, huduma za uzazi na huduma nyinginezo nyingi za matibabu. Unaweza tibiwa kama outpatient ama hata inpatient. Kituo hichi kiko na vyumba speciali vya upasuaji na wataalamu wengi waliohitimu pamoja na mashine za hali ya juu za kisasa. Kituo hiki kimeidhinishwa na bima za kitaifa za afya ikiwemo NHIF. Unaweza pia ukafanya malipo ya huduma za matibabu kupitia M-Pesa, Visa Card, Mastercard, malipo mbalimbali ambayo yameidhinishwa. Kwa habari zaidi watembele katika tawi lao la Chuka Town, Chuka Plaza, mkabla na kituo cha Kenya Power au watembele katika makao yao makuu yaliyoko barabara ya Woyakiwe nyuma ya Tulia Garden. Zungumza nao kupitia 0714371463 au 0722397194. St. Peter's Orthopedic Surgical and Specialty Center. Excellent, timely and affordable.